kuzungumza kwamba atachukua muda wa mapumziko huku akisubiri kumzaa kifungua mtoto wake. Msemaji wake Kelly Bush Novak alikiri kwamba Williams anatarajia mtoto, hivyo basi atakuwa nje ya mataji ya Grand Slam yaliyosalia mwaka huu. Na mtuangazia basi timu hii ya PFA, Professional Football Association, manake kila msimu huwa kuna timu ile ambayo wachezaji ambao walishamiri msimu huo. David Hare namba moja, kuna Walker hapo, kuna Cahill wa Chelsea, Luis wa Chelsea, kuna Danny Rose wa Tottenham Hotspur, kisha Hazard wa nani, Hazard huyu ni wa Chelsea. Kisha kuna Delali wa Tottenham Hotspur, Kante huyu wa Chelsea, Mane, Sadio Mane huyu ni wa Liverpool. Kiungo cha mbele kitashikwa wakabaji ni Harry Kane wa Tottenham Hotspur na Lukaku. Si klabu bingwa bara Ulaya mpenzi mtazamaji, bali ni timu ya mwaka. Unaona mpaka kizungu na mambo kama hayo. Ni mhariri wangu wa picha, nafikiri alikuwa na haraka haraka, lakini daima dama tusema mwenye pupa hadiriki kula tamu. Tuangazie basi daraja la chini kidogo ambapo ni ligi ile ya championship. Sijui kama tunayo Mark ama hatuna ukurasa huo. Kinana ambao wamefuzu katika naam. Sasa hii PL ndio ilikuwa ile ukurasa wa kwanza, lakini sasa hii timu ya championship, lakini ameita nakwambia leo sijui kama ni nani amekula mandazi akashiba. Naam, Gail hawa ni washambulizi, maana kiu ni kipa Stockdale, lakini kuna Lascelles, kuna Dunk hapo, kuna Bruno Sessegnon ambaye alikuwa pia ligi ya Uingereza, lakini sasa wameshuka hadi kidogo, maana hawa ni daraja ya chini. Kuna kina Shelby ambaye pia alikuwa ligi ya Uingereza, lakini sasa wapo katika daraja la chini. Hawa basi mpenzi mtazamaji ndio wale ambao wameshamiri sana msimu huu, na ndio the first 11 wanasema, ama wachezaji 11 wa kwanza katika ligi ya Uingereza, hali kadhalika ligi ile ya championship. Naam, nisome rafa zenu, manake muda pia kidogo unazidi kubisha hodi. Na Felix Arapro anasema AS Monaco na Real Madrid, AS Monaco na Real Madrid watacheza katika finali ya kombe la bingwa Ulaya. AS Monaco ya Ufaransa naamini watashinda mechi ya nusu finali. Chris Mu anasema mimi napiga pato Monaco. Nathan Langat anasema Madrid atashinda kombe la dunia. Kikombe nani huyu anasema Madrid hatashinda hii kombe za dunia. Sijui asema nini huyu. Godfrey Covello anasema Real Madrid ndio wanao uwezo wa kulinyakua tajilo. Karl Max Manyeni anasema Juventus napiga upatu. Abdillahi Galgal anasema mimi napiga upatu Real Madrid. Ba Imran anasema hawa Juventus wanaweza toa kombe hili. Michael Tieno anasema mimi napiga upatu Juventus, ni Selas Mutinas Masisi kama Real Madrid